ng'ombe wangu alikuwa anatoa kilo mbili ama lita mbili ya maziwa. Saa hii anatoa kilo sita ya maziwa. Kwa hivyo hii nyasi tumepanda ni ya maana zaidi kulinganisha na hizi nyasi aina zingine. Hello everyone, welcome back to Smart Extension Services. Today we are going to talk about sugar graze grass, the game changer that's doubling yields and profit for farmers. Stay tuned to the end so that you get to see how this simple solution is transforming fields and fortunes. Kutoka kikundi cha Maghesho Mecha, tukiwa wakulima 16, tulijishughulisha na upandaji wa nyasi. Tumepanda panicum na nutrifeed, lakini katika harakati hiyo tukapata wafadhili SNV wakatushika mkono kwa kutufadhili na kwa kutufundisha kupanda nyasi. Kwanza tulifanya zingine, tukapanda kwa nurseries tukijaribu, tukifanya majaribio. Alafu wakati mvua iliponyesha, tukichagua ni ipi inaweza faa, tukaona sasa, tukaonelea sugar graze. Tukaona ni ya manufaa zaidi kwa sababu haitaji kuongezewa molasses, kwa sababu yenyewe iko na sukari nyingi. Na ukipa ng'ombe, anaweza ongeza, kama mimi kwanza, nilikuwa ng'ombe wangu alikuwa anatoa kilo mbili, ama lita mbili ya maziwa. Saa hii anatoa kilo sita ya maziwa. Kwa hivyo hii nyasi tumepanda ni ya maana zaidi kulinganisha na hizi nyasi aina zingine. Na tena nashukuru hao SNV kwa yale mafunzo wametupatia na ule ufadhili wa mbegu kutupatia. Alafu tena kuna hapa, ukiangalia kwa mkono wangu huu wa kushoto, naona tuko na mashine. Hii tulipatiwa kwa kutumia mpango unaitwa cost sharing. Tukatoa kitu kidogo na wakatujazia, tukapata mashine. Sasa hiyo ndio tunafurahia. Hata wakulima wenzetu tumeanza tukiwa na mtu akiwa na nyasi yake hii, aina hii ya sugar graze, na kuja tunabeba mashine tukisaidiana. Kanda tunasiaga, mtu anasagiwa yake kiasi chake kile anataka ili apatie ng'ombe yake ama mbuzi. Najua pia hii nyasi sugar graze ni nzuri kwa mbuzi, tena ni nzuri kwa ng'ombe. Hii nyasi aina ya sugar graze tunaikata, alafu tunaiwacha kwa jua siku mbili au tatu kuhakikisha yani maji yamepunguka kwenye hii nyasi. Tukishafanya hivyo, hizo siku tatu zikiisha, tunaileta kwa mashine. Sasa kufika hapo, tukisha katakata hii nyasi, hii sugar graze, tuko na hii mifuko ya silage bags. Hii silage bag, tukisha katakata hii nyasi kwa hiyo machine, tunaweka kwa hii silage bag. Hii ukishaweka, uhakishe hewa yote imetoka kabisa ndani ya hiyo nyasi. Ndio ufunge, uhakisha hakuna nyasi, hakuna hewa inaingia ndani. Hii nyasi itakaa huku kwa siku 21.
ikiwa huku kwa siku 21 hii nyasi inakuwa imeiva vizuri kabisa kwa tayari kwa kukuliwa na ng'ombe ama mbuzi. Isitoshe, hii nyasi ukipresavu ukihifadhi hivi kwenye hii mifuko pasipo kuingia na hewa ama pasipo hii mfuko kuraruka, inaweza kaa hata miaka mitatu bila kuharibika na ng'ombe yako itaendelea kula. Huu mfuko kama huu ukijaza nyasi inaweza kubeba kama kilo 300. Yes, 300 kilos za nyasi ile imekatwakatwa na kuwa ikahifadhiwa kwenye hii mfuko kilo 300. Kama kunao shambani, lakini ya chini ile ya kuchimbia chini, sasa ile ile ya kuchimbia chini ni ile kiwango yako unataka. Unaweza pima futi 10 kwa 10, futi 100 kwa 100, inategemea na ukubwa wako wa shamba. Sasa kama hii nyasi yetu hii tumepanda kwa ekari moja, lakini ekari moja hapo tunatarajia kupata zaidi ya tani zaidi ya tani 10 naweza pata kulingana na vile tumeiona iko tuko na tani karibu 4 chini, tumesha tengeneza silage ziko chini, tumesha zika chini. Ile kitu imefanya tukapenda hii sugar graze ni sababu sugar graze mheshimiwa karibu haitaji mvua nyingi kutoka China, tena haina magonjwa. Alafu tena uzuri wake kwa kutengeneza silage iko na sukari nyingi. Kulima tumefurahi kwa sababu tumekuwa tunapoteza mifugo kwa kukosa maarifa. Sasa nafurahia na nashukuru SNV kwa hii maarifa wametupatia. Nasema asante sana kwa SNV na hongera. If you are ready to take your farming game to the next level, don't forget to subscribe and put notifications on for more insightful videos like this. See you then in the next video. Happy farming.